KRA does not employ you. You do not work for KRA in this country. You work for yourself, for your wife, for your children. You want them to have food, you want them to be educated, you want them to have medicine, you want them to have shelter, you want them to have clothes, and you want to have pesa mfukoni. Kwa hivyo tunasema, we want to rationalize the taxation in this country so that the Kenyan worker sweat yake. Kwa sababu wanaume wanasema ama vijana wanasema mwanaume ni effort na wallet. Jasho na pesa mfukoni. Kwa hivyo sisi tunataka hivyo. Tunataka jasho lako likupatie pesa mfukoni. Hatutaki jasho lako lipatie KRA kila kitu. Hapo ndio sisi tunataka tuende mbele. Tupigane na ufisadi. Turutendutu. Numuraigwa. Numuraigwa. Ndutu ya ufisadi. Tukiwa wadogo, tulikuwa tunaimba tamborokia. Tamborokia kogorogoro tendutu. Hiyo kutamborokia ni kunyosha mguu tutoe ufisadi. Hapo ndio mimi nataka niombe wa Kenya. Na mimi nawasihi.